haki yake. Mwanamke amelia miaka mingi, tunalia na yeye, tunasikitika na yeye. Msitufanye kina mama tukatoka barabarani uchi kulilia haki ya mwanamke mwenzetu ambaye kwa inazama. Tunaomba na kulia na kuiomba mahakama ya Kenya, Martha Koome mwanamke mwenzetu, tafadhali come and cry with us, come and stand with us, come and stand with your fellow woman. She's going through hell in this country where we have justice. Please come on board, come and help this woman. We are crying on her behalf. Please let us help her, please. She's going through hell with her children. Please come. You are watching Van TV Media, your favorite channel. Jina naitwa Hamida Koka kutoka maeneo ya Majengo Mvita. Leo hii tuko hapa kotini kwa niaba ya kesi ya dada yetu, mama yetu, mpendwa wetu Noor Jayzan. Leo tumekuja na leo naomba iwe mwanzo na ndio iwe mwisho ya kikao hiki mpaka tarehe 2 tukija tukikutana kotini kwa kusikiza kesi yake. Na naomba wakuu wa kesi hii wanaoisimamia pamoja na meneja wa bank aliko popote ajitokeze aje katika kesi hino. Iwapo hatojitokeza, basi uamuzi wa koti utachukua mkondo wake. Sina la zaidi, ni hayo tu. Kwa majina naitwa Farida Rashid Saif, najulikana kama Farida Toll, mtetezi wa kina mama na watoto na vijana. Na leo hii mimi nimesema kutoka mwanzo kwa sisi hatutorudi nyuma mpaka tuhakikishe haki ya Noor Jayzan ipatikane. Na kwa vile leo tumekuja, kesho kutwa tu kesi tutasikiza. Hatutaki tuambiwe turudi tena hawajafika kotini. Sisi tunataka wale wahusika wa kesi hii, especially wale managers, staff wa DTB, ni lazima wajitokeze, wasikae kuharibu majina ya bank na kuharibu jina la Noor Jayzan. Mimi nataka kuambia, kama Noor Jayzan ametukua deni kweli na bwanake alitoka kaburini akatukua lile deni, basi kama walivyosema lilidai deni la kwanza wakalipwa, na hili halitomshinda. Lakini naomba Martha Koome, you are aware of this case, unaijua hii kesi. Na juzi tu president amesema kesi ambazo zilimekaa kwa muda zisikizwe kwa haraka. Na nataka hii kesi tarehe 2 tukija kotini, wahusika wafike pale kotini wajibu, tujue haki iko wapi. Ni haki ya DTB ama ni haki ya marehemu Anwar Bai Yusuf aliyokuwa kaburini? Ndio tutaka kujua. Na bibi yake Noor Jayzan ambaye ana mayatima na anasononeshwa kila saa, sijui dhamiri yao ni nini. Kwa sababu kama mtu anadaiwa, njoni prove it with document. Hata kataa kulipa, hata sisi pia tutaridhika, tutajua ukweli uko wapi na msimamo ni gani. Kwa haya machache sitaki kusema zaidi, isipokuwa nataka tarehe 2, tena nahimiza tarehe 2, hawa staff wasiharibu jina la DTB. Mr. Gahan, wewe unafanya activities nyingi grassroots, unasaidia kina watu wengi sana. Leo usikubali jina lako la benki yako iliharibike kwa watu wachache sana, na ni staff wako ambao inafanyika kwenye benki yako hii. Fanya uchunguzi mkubwa kwenye benki yako na uangalie, kwa sababu ni wengi sasa hivi macho yao yanaangalia hii DTB. Itakuja na ushahidi wowote ama itakuwaje? Kwa hivyo tunataka waje na ukweli na haki, tusimame tusikize ukweli uko wapi na haki ni nani amesimama nayo. Asanteni. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Nashukuru pia mimi kupata fursa hii ili kuzungumza mawili matatu kuhusiana na kesi hii ya Noor Jayzan ambaye kuwa ni mjane mwenye mayatima ambao kuwa wanataka kulelewa. Your Highness the Aga Khan, Mr. Aga Khan, we beseech you, please come to the rescue of this widowed woman and her orphan children. We know that you are a philanthropist. You know a lot of you do a lot of projects to help the community. But please, your own bank is doing
against whatever that you are doing in the community. Please come on board, Mr. Aga Khan, and look into this case. Tunaiomba mahakama ya Kenya, tafadhali msaidieni huyu mama mjane pamoja na watoto wake. Sijui huyu mama anaishi maisha gani hivi sasa, wakati mume wake alimuachia kipato ambacho kuwa angeza kuwalea watoto wake. Lakini watoto wanaishi kwa maisha ya kudhalilika na kusononeka wakati baba yao aliacha pesa. Je, tunaelekea wapi kama nchi? Tunaelekea wapi kama nchi? Tunaiomba mahakama yetu heshimika. Musivunje heshima yenu kwa sababu ya mtu mmoja ambaye kwa ni mfanyikazi wa DTB Bank. Tafadhali, asipo appear on second, please go on and give your judgment. Mpatieni mwanamke huyu haki yake. Mwanamke amelia miaka mingi, tunalia na yeye, tunasikitika na yeye. Musitufanye kina mama tukatoka barabarani uchi kulilia haki ya mwanamke mwenzetu ambaye kwa inazama. Tunaomba na kulia na kuiomba mahakama ya Kenya, Martha Koome mwanamke mwenzetu, tafadhali come and cry with us. Come and stand with us. Come and stand with your fellow woman. She's going through hell in this country where we have justice. Please come on board. Come and help this woman. We are crying on her behalf. Please let us help her. Please. She's going through hell with her children. Please come on board, Martha Koome, and help us. Let us give justice where it belongs. Thank you very much. I cannot continue because I just feel like crying for the sake of this family that is going through hell. Thank you. Nur Jesus and power. Peleka huko juu. Karama zije kwa karama. Alafu mtichu. Tukio almasi. Au kunjiki. Chango shikele. Ningeomba mtishike mimi. Asa. Mimi usilie mimi. Ikazi. Kwa majina mimi naitwa Karama Yahya. Na mimi tushasema sana, mimi nishasema sana kuhusu hichi kilio cha haki cha Nur Jaizan, na wenzangu wamesema sana kuhusu hichi kilio cha Nur Jaizan. Lakini leo nikichangia, nataka niseme hivi: sisi sote ni Wakenya wazalendo. Sisi ndio tulimchagua Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto kuwa rais wa taifa la Kenya. Kwa hiyo sisi wananchi tunataka tuzungumze na serikali leo. Tutalia sisi mpaka lini? Huyu Nur Jaizan ni Mkenya mzalendo. Ana miaka zaidi ya 10 panda shuka mahakamani na haki haijapatikana pamoja na watoto wake mayatima. Kilio hichi naomba kifike serikalini. Hii kesi ni wazi, DTB hawana stakabadhi, hawana ushahidi. Wanamdhalilisha na kumtesa Nur Jaizan. Kilio hichi naomba serikali wakisikie. Ikiwa sisi ni Wakenya wazalendo, tunaomba taifa letu lisonge mbele na nchi iwe na mambo mengine, iwe na maendeleo na miundombinu. Hii kesi itakwenda mpaka lini? Tunaomba mahakama tarehe 2 mwezi wa 12 Jumatatu, Mungu akipenda, waimalize hii kesi, wampe haki yake Nur Jaizan pamoja na watoto wake mayatima. Haiwezekani DTB waje walete maafa makubwa. Haya mambo yanayoendelea ni ugaidi. Vipi mwende mchukue nyumba ya mwanamke mjane muiweke kwenye gazeti, hali ya kuwa hii ni nchi na nchi ina katiba na nchi ina viongozi? Kilio changu mimi, naomba judge Jumatatu hii kesi aimalize. Hisi hakuna haja kuzungushana. Sisi wa Kenya itakuwa saa zote tuko barabarani, tunafanya maandamano ama tunalia. Tutalia mpaka lini? Rais ashasema kesi za kitambo zimalizwe. Kilio changu na kipeleka viongozi wa serikali wakae waiangazie hii kesi ya Nur Jaizan. Wamuhurumie Nur Jaizan, ni Mkenya mzalendo, asaidiwe ndani ya taifa lake. Nur Jaizan power! Power! Nur Jaizan power! Power! Yeah. Kwa majina najulikana kama Abu Muhsin. Nasikitika sana kuona wanawake wanalia, na hichi kilio lazima kifike. Hakuna kilio ambacho kinakwenda ovyo. Haya machozi ya ndugu yangu hapa chini hayawezi kwenda bure. Kitu ambacho ninachotaka ama kitu ambacho the minimum hii benki inataka ifanye, at least open up the accounts. Stop meandering, stop making things hard. Nyinyi mwacheza kiriba goji kiriba kila siku, mwatusumbua,
matuleta hapa. Nataka kujua sasa hii branchi ya DTB iko juu ya mahakama ama mahakama iko juu yake? Martha Koome, Honorable Justice CJ wetu, naomba usikize kilio cha kina mama hapa. Wamefikwa mwisho, maji yamefika pomoni, na naomba wajitokeze, tujitokeze kwa wingi mwanzo hiyo tarehe mbili, na huyu jaji achukue strict rules za kusikiza hii kesi. Maana sasa ashakuwa summoned huyu manager wa ile branch ya DTB ambaye alikoze hii mayhem. Sasa siku ya tarehe mbili asipofika, tutaomba mahakama itoe warrant of arrest to this person, kwa sababu he is not going to waste our time. We are tired of this thing. This has to come to an end. Enough is enough. We are tired. Justice delayed is always justice denied. Kwa hivyo tunaomba mahakama wafanye kila njama, kila namna, hiyo tarehe mbili wamalize hii kesi iwe ni tamat, na Nur Jezan afunguliwe akaunti zake, aendelee kuishi kama mwanadamu mwingine, kwa sababu yeye ana haki kuishi kama mwanadamu mwingine. Ashalia kutosha, ashapoteza usingizi mwingi, ashakuwa na stress ya kutosha. Mwataka mfikisha wapi huyu mwanamke? Kwa hivyo hii ni ombi langu na ombi letu sisi kama wanaharakati kwa CJ, Honorable CJ Koome, yafungulie macho. Ni mama mwenzako, tunakusihi, tunakuomba CJ Koome uyamalize haya mambo tarehe mbili biidhinillahi karim. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Abdallah Bakor, Nur Jezan, she's my cousin sister. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunashukuru serikali kwa huduma iliyoweza kutufikisha paka kufika paka hapa. Lakini ningeelezea kwamba nataka serikali ihakikishe kwamba hii kesi tarehe mbili imemalizika, kwa sababu imetokuwa so long. Kila siku inatia madeti kwa sababu ya ignorance ya staffs wa Diamond Trust Bank. Na pia tunamshukuru bwana Aga Khan kwa mtendakazi wake. Tunamfahamu, tunamuelewa na tunamheshimu. Lakini staffs wake ndio wanaharibia kazi zake. Ma staffs wake pale managers ndio wanaleta corruptions ya huyu mama Nur Jezan, kwa kudai kwamba ana loan ambayo mume wake amechukua ili hali alikuwa amekufa. Nur Jezan alifungua kampuni yeye na mume wake shirika, ikasemekana kuna loan, akalipa loan, ikatoka loan nyingine baada ya mume wake kufa. Hiyo issue iko hapo, hiyo kesi iko hapo kwamba Nur hakukataa kulipa loan, alete evidence na yeye yuko tayari kulipa, lakini amefungiwa account, amesisiwa nyumba zake, ameo katika corruption just like that. Wanamnyanyasa tu, na kila akiambiwa huyu manager aje ana ignore court order, ana ignore central bank, ana ignore barua pia ya DPP. He's very much corrupted, na sijui yeye is above the law au iko namna gani. Kwa hivyo ningependelea kwamba baada ya kushukuru serikali na tuweza kutufikisha paka hapa hii kesi sahihi, alhamdulillah, tunaomba hii tarehe pili haki ipatikane, uamuzi utoke, Nur Jezan apate haki yake. Nur Jezan power. Power. Bismillah. Assalamu alaikum. Kwa majina mimi naitwa Steven Msechu, na sisi ni wanaharakati ambapo tuko pamoja katika huu mchakato. Na mimi ombi langu kubwa sana ilikuwa nimeomba hasa viongozi kina mama, women leaders, as from the women representative members of parliament, especially the one who is representing here in Mombasa is from Likoni MP, and we have got women MCAs. Remember that it is now 16 days of GVB, I think so. Hivi sasa ni siku 16 ambapo zina ziko wanaangalia mambo ya maonevu ya kina wanawake. Kwa hivyo iko katika line, na katika hizi siku 16 tarehe 2 ni moja wapo. Ningewaomba viongozi wote, na tunamshukuru wale ambao walikuwa concerned kama mama Senator Miraj
na Mama Honorable Zamzam, tunawaomba muendelee na ule mchakato. Tunamuomba Bwana Wetangula, Speaker wa National Assembly, aweze kuweka ile paper order ya Mama Zamzam ya kuleta hii mambo ya Mama Nuru Jezan pale bungeni, hili jambo liweze kuchukuliwa kwa upeo mrefu. Kwa hivyo hapa kuna viongozi kina mama kama kina Mama Farida wako hapa. Mimi ombi langu kubwa ni wale viongozi wengine ambao tuliwachagua, tafadhali ingieni katika mchakato ili uweze kupata nguvu, manake tunajua nyinyi tuliwaweka pale kwa ajili ya mambo haya. Kwa hivyo ingieni, women representative, wewe ndio bunge wetu wa county, ingia pale, pigana hivi vita ili uchanganye na vita vetu, tuweze kupata matokeo ambayo yanastahili. Mama Nur ni mama anapata shida na watoto, na tungelimuombea Mungu kwanza aweze kumpatia nguvu, hamjaze roho ili aweze kuwa na uvumilivu na subira katika huu wakati mgumu, na hawe na imani kwa Mwenyezi Mungu atamsaidia ili aweze kushinda hivi vita. Na sote tunapigania kwa imani na kwa viongozi wetu, na sisi tutavishinda hivi vita, si ndio namna hiyo? Kabisa. Haya, kwa hivyo Nuru Jezan power. Power. Nuru Jezan power. Power. Asanteni. Haki kwa Nuru Jezan, haki kwa wote. Haki kwa Nuru Jezan, haki kwa wote. Haki kwa Nuru Jezan, haki kwa